kufanyika ili tuweze kujifundisha kutokana na hayo. Ingekuwa ni wakati wa campaign wa kuomba kura, watu wote wanaomba kura wangekuwa wameketi pale mbele. Lakini leo hii wakati tunang'ang'ana, hatuoni hata moja. MCA ndio ubeba mzigo wa kila jambo, lakini madharau na matusi yote inabundikwa kwa mheshimiwa MCA. Ni lazima tuambiane ukweli, ni lazima saa hii na muda huu na wakati huu, kulingana na majina na masika, ni lazima tuheshimiane. Hatuwezi kuwa MCA wa kutumika wakati wananchi wana shida, na wakati kuna furaha wananchi wako mstari wa mbele kutukana ma MCAs. Naomba tuheshimiane. Tangu jana sijarara, ile mambo ingetokea jana si kidogo. Hii gari yangu tulipomaliza mkutano Taveta ilikuwa inakuja kama wasimu 140, 150, 140. Nimeambiwa kumeharibika. Nilipofika Voi nikapigia uspidi, jamani siwezi enda bila gari, naomba mnisaidie polisi mwageni, haribika. Jana usiku nikiingia Maungu kulipo kumetanda baridi, baridi ingine baridi, hakuna mtu, duka zote zimefungwa. Duku zetu wa Somali wamejaa, wote wamejikinga, wanataka kuingia polini. Nikawaambia pana, hatutaenda na njia hiyo. Nikangojea mpaka polisi wakaingia. Nikasema tafadhali angalieni tutasaidiana namna gani. Nawaomba vijana, jambo hili ni jambo ngumu sana. Ni jambo linaudhi, lina machozi na linaumiza. Lakini mimi kiongozi wenu, asubuhi kulikuwa na msako wa mapikipiki yote yameshikwa yote. Nimeamuka hata sijaoga, nikaelekea polisi. Naomba polisi, jamani, tukianza hii mambo na ile nyingine iko mbele yetu kutaharibika. Wacheni tusaidiane, tuone tutaenda namna gani. Nashukuru kilio changu kikasikika, vijana wakaachiliwa. Yangu ni kuwaomba vijana, tafadhalini, uwezi fanya kosa urekebishe na kosa, haitatusaidia. Hiyo si kutafuta suluhisho. Naomba sasa, wewe mama umeniua na mimi nikuue, hapo kweli tumepata suluhisho vijana wenzangu? Hatujapata. Hii mambo marungu tulizika, kijana amebeba mtu na hakurudi, huyu ni mwingine pia, hiyo nakwambia ina uchungu. Hata mtu kulala anaogopa kulala kwa nyumba, maana hajui ni nini itaendelea kutoka hapo. Yaani baridi imejaa marungu. Mimi nawaomba akina mama, naomba vijana, hakuna mtu anaweza kubali kufa akiona. Najua mtajitetea, nakubaliana na nyinyi 100%. Lakini ile kitu nitawaomba kwa unyenyekevu, tafadhalini, wacheni tupatie muda kidogo, serikali ifanye upelelezi ili tuletee majibu. Tutaishi kuwa madugu, tumekuwa madugu kwa muda mrefu. Na mimi leo natoa onyo kwa watu wote wa Marungu, wote wanaochukua pesa ya kulisha ngamia, hiyo jambo ikwame mara moja. Nimeongea kama kiongozi wa Marungu, hatutakuvumilia kuchukua pesa ya ngamia alafu utuletee shida. Shida ziko na sisi. Wakati tutakupata ngamia zikiwa kwako, tunaanzana na wewe. Ongea kuhusu viongozi, mtu kane viongozi, mseme viongozi hawasaidii, lakini shida zinaanza na sisi. Wakati mnachukua pesa za hizo
kulisha ngamia, unachukua ukifikiria zinaenda kulishwa wapi. Lazima wazee wa nyumba kumi na wote wakuja hapa. Wazee wa nyumba kumi, kama kuna wazee wa miji waje hapa. Hatutafanya kazi namna hiyo. Wazee wote wa nyumba kumi waje hapa. Wazee wa miji kama wako wote wakuja hapa. Hatutafanya kazi namna hiyo. Lazima kila mtu afanye kazi yake kulingana na vile amechaguliwa na mwananchi. Ngamia zimekuwa too many too much. Naomba nyote mkuje hapa tuwafahamu, tuwajue, ili tujue nyinyi kazi yenu hamfanyi, ili wakati tunaleta RRI ya wazee wa miji tujue kama mwezi tuwatoe na mapema. Ni lazima mtuambie kwa nini mnaruhusu ngamia kukaa kwa vijiji na nyumba zetu. Au wazee ni wengi sana, kujeni hapa. Mko wengi sana. Mko wengi sana mno. Nataka muangalie wananchi. Wale watu wako hapa, nataka muangalie. Kabla hujanyosha kidole kwa kiongozi yote yule, angalia viongozi walioko hapa mashinani. Nataka muangalie wazee wa miji, wazee wa nyumba kumi. Na bado hajaisha. Nataka muangalie kikosi kilioko mashinani. Nataka tukubaliane wapendwa, ili tuone ile shida tunayopata. Mtanilaumu kama kiongozi wenu, mtaraumu gavana wenu, mtaraumu mbunge wenu, lakini shida ni nyinyi mko nazo. Na nyinyi ndio mtatatua shida hii ngamia. Kama hamwezi kufanya kazi, tafadhalini kwa umoja kuhakikisha kuna boma itachukua pesa ya ngamia, mwanze kujiuzuru na mapema. Nadhani tuko pamoja. Nataka, naomba hivi, muangalie na ujue kiongozi wako ni nani. Ukiona ngamia ikiwa kwa huyo kiongozi, nipigie simu mara moja. Sawa? Hapa ndio tutaanza hapa. Sitaki kusikia mzee wa nyumba kumi watu wake wakiwa wameokota hata shilingi ya ngamia. Kwa sababu zikikosa kuokotwa pesa, hao watu wa ngamia hawatakuja kwa lazima. Lakini tunawaondoa, wanaenda kotini, maana mumewaandikia barua kwamba mumechukua pesa walishe. Sasa mnataka tusaidiane namna gani? Kila kitu mheshimiwa, mnatunungunikia kila kitu, gavana, kila kitu mbunge, lakini nyinyi hamjioni. Tafadhalini wazee wangu, tunawapenda, tunawaheshimu, na waomba mbele ya wananchi kwamba tuweke nadhiri moja kwamba sote, kwa kila mtu, kwa kila mtu kijijini kwake, hakutaonekana ngamia na hii shida yote ya ngamia itakuwa imeisha. Tuko pamoja. Naomba kwa heshima mketi. Asante. Hiyo kikosi ni kubwa sana. Tuko pamoja wananchi. Tuko pamoja wananchi. Unaongea kidogo halafu unanyamaza. Nataka niseme hivi. Nyinyi viongozi mliochaguliwa mashinani, mnaweza fanya jambo likapoteza vijana. Maana wakati vijana wanachukua hatua, ni viongozi wameregea. Wameregea kazi kwao. Na tuta kuzembea. Hatutaraumu mbunge tena, hatutaraumu MCA, hatutaraumu gavana tena na mambo ya ngamia. Tunaanza kukaza nati kuanzia mashinani. Tuko pamoja? Mashinani, kuanzia mzee wa nyumba kumi kuelekea. Kila mtu achukue jukumu la kuhakikisha ngamia haziko kwake, kwa nyumba kumi, kwa kijiji chake. Na tukifanya hiyo, wapendwa, hii shida zote zitaisha. Kwa sababu mimi kama kiongozi wenu, nikiwa kiongozi wenu, sitakubali mduruma auwe Msomali. Sitakubali Msomali auwe mduruma. Sitakubali mduruma auwe Mtaita. Nyote ni wangu. Na nikiwaangalia hivi nyote, kwa neema ya Mwenyezi Mungu na damu ya Yesu iliyotutakasa, naona sote ni kiumbe kimoja. Hii vita inatoka wapi? Sote tumeumbwa kwa mfano na sura yake Mwenyezi Mungu.
Mambo ya Mkamba inatoka wapi? Mambo ya Mduruma inatoka wapi? Mambo ya Msomali inatoka wapi? Lazima tuheshimiane na tuishi pamoja bila ukabila, tukiweka umoja na tukiweka undugu. Lazima wakati huu tumezoea sana, na kusema ukweli, vijana wawili watatu si kitu ndogo. Lazima vijana wakasirike. Na unajua wa vijana wakikasirika, alafu ile nyingine nayo ikasirike, jamani akina mama, mnataka tupoteze vijana. Mila na desturi za Wamaasai ndio siku nyingi. Kabla kijana wa Maasai kubalehe na kuwa kiongozi, alikuwa anaua simba, alikuwa apigane na watu na jamii, yani aonekane shupavu. Na kama leo hii mila hiyo mbele ya Wamaasai imetupiliwa mbali, hawapigani na jamii, hawaui simba tena, mbona nyinyi, aliwaroga ni nani? Nani aliwaroga? Tutaendelea kuwa na mazungumzo. Na tumesema, na kutoka jana nimeuliza hiyo swali, Msomali ni nani? Kwa sababu mimi nikiona ndugu yangu, na hiyo kitu nataka muangalie sana, nikiona ndugu yangu imam, tuseme imam, wacha nitoe, kuna Muislamu wapo wengi eh? Nikiona Muislamu kama namjua ama namfahamu ama ni rafiki yangu, siwezi kumuita Msomali, namuita Muislamu. Nataka tuangalie hiyo Kuna Wasomali wengi Waislamu, lakini ukimwangalia unamuita Muislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamjua, unamtambua na tabia zake unazifahamu, unamuita Muislamu. Hii neno Somali, Msomali, ukiangalia mtu anaitwa Msomali, ni kwamba humjui, humtambui, humjui ametoka wapi. Hiyo ndio jina Msomali. Nimejaribu kuchandanua hii jina Msomali ni nini. Kuna Wasomali, hatuwaiti Wasomali, tunawaita Waislamu, kwa sababu tunawafahamu, tunawajua. Lakini ukiitwa Msomali haujulikani. Na vijana, tafadhali, watikipiki, nimejaribu kukaa na nyinyi na naomba raundi hii tubadilike. Wacheni security ianze na nyinyi. Security ianze na nyinyi. Kwa sababu umebeba mtu usiyemfahamu. Si jamani, hata kama huna simu ya kupiga picha, si ujifanye mwenzako unamuomba namba ya mtu fulani ili akupigie huyo mtu umembeba picha, alafu mkubaliane na nyinyi watu wa pikipiki. Unajua shida moja ya pikipiki ni moja. Hamna umoja. Hata ukienda Maungu, stage ni kama 4, 3. Hamuko na umoja. Nataka muende mketi, muwe na central point, muwe na ofisi moja. Ukibeba mtu ambaye usiyemfahamu, piga picha, peleka kwa ile. Hiyo central point. Leo hii tungekuwa tunasema hizi ndizo picha tunatafuta aliyobebwa na pikipiki. Mambo ni mengi. Na unajua mambo hutokea jamani. Unaweza kukubeba nikupeleke na nikufikisha salama, wakati mimi narudi nikutane na kifo. Bado aliyembeba ndio atasema ameuliwa. Sijui kama tunaelewana. Yaani mimi nimekubeba kabisa na nimekufikisha mpaka kule ulikuwa naenda. Katika njia zangu za kurudi nyumbani nikakutana na masanga ya kifo, nikafa. Kumbuka bado watu watasema ni yule alimbeba. Ndipo sana nasema tupatiane muda serikali iweze kutuletea uchunguzi na tujue. Na raundi hii hatutanyamaza. Hatutaki kunyamaza. Maana mambo yamekuwa mengi. Lakini wakati tunachukua sheria mkononi, mambo inaanza kuzunguka sasa. Sasa sijui ule alitukosea anaanza kusahaulika, sasa sisi ndio tunaanza kuandamwa. Sijui kama tunaelewana. Ukijilipishia ile makosa uliyofanyiwa inaanza kuzizimia. Wewe uliofanya makosa ukijilipizia unaanza kuonekana tena ndio mbaya. Mimi najua vijana msiogope, tutaendelea kushirikiana pamoja, lakini ninajua msiogope. Ukiitwa na serikali jitokeze. Labda nataka ujumbe kutoka kwenu. Tunataka kujua vile mambo inakaa. Ukiitwa usilete tension kubwa tena nimeshikwa, hapana. Nenda uandike statement vile mambo uliona.
usiongee uongo, usizidi, sema uliona hivi, mambo yamekuwa hivi. Alafu kutoka hapo serikali wamesema wale watu. Natumainia tutaendelea kusaidiana. Lakini tumekubaliana, nimeongea mpaka na county commander, na tumekubaliana kwamba ngamia zote ziondoke kuanzia leo. Kwa hivyo mtaona gari za polisi zikiziondoa. Ukipata mahali kokote kuna ngamia, nipigie. Kuanzia leo tunaziondoa zote. Tuko pamoja. Lakini tumekubaliana kwamba zinaporudi, tunataka kujua hiyo mlango zinarudia, tuufunge na mapema. Tunataka kujua kama kuna, unajua kuna ile tabia ya kuambiwa kuna mzee wa mji anachukua pesa, mzee wa nyumba kumi, labda mheshimiwa alilipwa pesa ama mwingine. Tunataka kujua hao watu wanapewa pesa ili tupate shida zote. Na nakwambia tukikuta ni wewe, sijui itakuwaje. Kwa hivyo naomba akina mama wenzangu, endeleeni kuongea na vijana, na wasihi vijana, wekeni amani, wekeni umoja, tafadhalini msiogope na msiweke tension kubwa. Nitaita mkutano wa jamii ya Wasomali, nitataka kujua kile kinaendelea. Na pia ningetaka pia huo mkutano tujumulishe watu wote, na hiyo siku watu wajitokeze. Unajua mambo iko kwa ofisi yangu ni inakuaga mengi, kwa sababu marehemu mwenda zake. Singetaka kuongea hiyo, lakini kama kiongozi nitaongea kwamba marehemu mwenda zake, mke wake, mama watoto, kwamba kuna kisanga ya ubakaji ilifanyika. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa mimi nimetatizika, mama amebakwa, mpaka leo hakuna suluhu. Sasa umetoka kwa mama, umekuja kwa mzee, naye umeua. Ai, hapana. Hata kama tutakuwa wangwana sana, serikali isikilize, naongea kama kiongozi wa Marungu, hatutakubaliana na hiyo. Hiyo hapana, hiyo nimekataa. Hiyo hapana. Sisi tumevumilia sana. Kusema ukweli, tuko wangwana sana. Hatutaki kufanya mambo italete vita na chuki. Lakini pia serikali itufanyia kuleta hawa watu pamoja. Naamini ya kwamba hizi kesi zote zikitatuliwa, hii shida zote hazingekuwa. Lakini hii inafanyika, inakwama. Ingine inafanyika, inakwama. Hasira inaendelea ikipanda. Na unajua hasira ikipanda inazaa nini? Lazima tukubaliane. Na nimekubali. Mungu atanipa nguvu. Nitaendesha mikutano ya misururu ya umoja, ya kuleta upendo, ili mahali tulikosea tupungu mbele zake Mwenyezi Mungu, ili tuendelee kuishi kwa amani. Tumekaa miaka mingi na Waduruma, tumekaa miaka mingi na Wakamba, tumekaa miaka mingi na Kikuyu, tumekaa miaka mingi, tumekaa inchi. Na kama kuna inchi ina kabila zote 40 na kitu, ni Marungu wote. Na tumekaa na amani. Na ningeomba hii amani iendelee kuwekwa mkazo, na tuendelee kuishi hivyo, ili mtu akikosewa tunatafuta. Na tutaunda jamii moja, kikosi kimoja kitakuwa na kabila zote, za kuhakikisha shida zote zinatatuliwa. Na wote tutaform committee ya usalama, ya kuleta uliviano. Maana sasa mahali tuko, Msomali akiona nyinyi anakula missing, na nyinyi mkimwona anakula missing, hiyo baridi itaendelea mpaka lini? Kwa hivyo nawaomba mtulie, nipeni siku moja mbili, na wao nitawaongelesha, ili tuweze kuketi pamoja na kuangalia tutasaidiana namna gani, na vile suluhisho tutaipata. Najua uchungu mlio nao, naujua. Maana kila jambo ikifanyika, yote inakuja. Na mimi pia
hii mzigo inakuwa mwingi. Naomba serikali hali ilipo isije ikatuliza tu na ikanyamaza. Tunaomba haya mambo. Mnapoangalia pande ya kwetu, pia angalieni pande ile ingine, maana hakuna mtoto wa mgongo na mwingine wa tumbo. Wote ni watoto, sote ni jamii moja, na mnaposuluhisha hizi kesi zote, muhakikishe mnasuluhisha mkiogopa Mwenyezi Mungu, ili amani iendelee kubaki. Kusiwe sehemu yoyote ile itakuwa imeraliwa. Otherwise, na wapa pole yangu sana, niko pamoja nanyi bazarini. Nawaomba vijana, nitaendelea kuwaomba. Hasira ikipanda sana, jamani, wacheni tuwe na mtu wa kushikilia kabla mponyoke. Kwa hivyo nitaendelea kuwaomba na kuwaombea, tuendelee kuweka upendo na kuweka amani. Amani ya Bwana iwe nanyi. Asante sana. Makofi kwa mheshimiwa tafadhali. Makofi sana. Asante. Asante mheshimiwa. Asante sana kwa